Right, welcome back. I'm at Githiru sub-location. This is Nyeri Town Constituency. This is Nyeri County. So niko na shida kidogo. Nataka kureport hapa kwa police station. But just to give you some context, you know, today the acting inspector general Masengeli refused to turn up in court and even attempted to interfere with court process with a lot of impunity and refused to honor court orders, which is a very big impunity because mimi ni someone who in a court sahi, I go by running. Otherwise, watanipiga contempt of court, I'm a warrant of arrest. Lakini yeye anaitwa kotini, he believes he's above the law. So tumekuja kuona zile police stations zenye anasimamia, to report hiyo maneno. So this is Githiru police station. It was built under NGCDF. Githiru police post. It was built under NGCDF for financial year 2019-2020. Kuja. Kuja tuone polisi. To report hiyo maneno. What? Habari yenu vijana? Habari yenu vijana? Mekuja kulipoti mimi? Masengeli hapa ina kotini. Masengeli hapa ina kotini? Hapa ina kotini. Wewe baza unajua niko na maamuzi waka nani? Toa kiatu moja, toa kiatu moja kwanza. Wewe afande mosike, kusha uone huyu. Hapa ndio tunaweka mahabusu sasa. Hapa ukipatikana na nguri tunakuweka hapa kama wakati Ruto amekuwa abduct. Na kwa abduct kutoka Nairobi hapa na stima. BCI wanakuja wanakuficha huku for torture. Wanakuja wanakutocha. Hii ni washroom. Mimi napaka washroom sio. Hizi ni cell nyingine. I think this is a female cell. Right? Wase tumepata police station. Wallahi tumepata police station. Tufanye aje? Tutatoa wapi uniform? Kazi kujipanga pale kama. Unajua tunaweza uda do mingi sana hapa hivi. Sisi ni kuzama ni watu. Kocha police station. Kocha hapa. Sisi tunanoma walkie talkie pale town CBD. Ndiyo kwa rena ndile yenye. Sio nakumbuka wakisema ni unaendelea alone bro. Hapa ni ofisi. Hapa ni ofisi. Acha ni geti kwa ofisi ya OCS. Ofisi ya OCS. Yes, yes, yes. Masengeli bana, make me the OCS for Githiru. Githiru police post. Officer, actually, police post is the same as the OC. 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 Ifanye OC crime. OC crime. I think ni ya kwa kambunduki. Amari. Hizi ni amari. Ini amari ya kwa kambunduki. Kwa hindi ni stations police officer here, yet the security in this place is there. Sasa tangu financial year ya Njiru. Tangu financial year ya 2019-2020. Independent of the... Oh, by the way, you know the police is an independent institution under the constitution. Finance and budget. At the office of the inspector general, it's an independent institution. Office of the inspector general. It's a constitutional independent body. And therefore, though he doesn't act independent because he listens to his father Zakai. Okay. I think you said it was serious. Hii si tumepata police station. Police station. Sasa fanya hivi, tutafanya hivi. For 2 years. Mimi, mtakuwa OCS. Sana. Wewe nimekuwa point. You are the new OC crime. Mimi OC crime. Wewe ndio traffic. My station. My station. Sawa sawa. Ile kitu mnafanya ni tunatafuta kitabu yetu ya cash bill. Si tunaweza print River Road. Tunatafuta kitabu yetu ya cash bill. Tunashika watu wa pikipiki, tunawaleta hapa. Tunawatoa na cash bill 5,000. Target ni 1,100 per day.
hapo tunaweza unda pesa ngapi? So kitu tunafanya ndio kusikwe na kelele, tunapea OCPD 30%. OCPD na jangane na county commander na masengeli na masengeli, kama itafikia Ruto ifike, isipofika shauri yao, sindio? Kiko sawa. Ama tunashika innocent citizens tunawarusha hapa ndani ya sele, tunawatocha mpaka wakufa. We torture them. Ama we torture their families. We tell the families, mtu wenu tumeshika, kuja. Wakikuja tunasema kumtoa ni 10,000. Hati sasa ya mpesa hapa tuwaitari. Wakitutumia kwa simu tutashika. Wao, utawapea namba ya bibi. Hapa ni kasi. Natafuta zile ID zinawachonga pale kwa supermarket. Tuna register namba tofauti. And then wanatuma. Halafu na withdraw baadaye. Ama ka agent. Si pombe tunakunyia tu hapa Nyeri town. Ama. Halafu bunduki. Unaona bunduki hapa kwa Amali. We can rent them out to criminals. Hii is 10K ya naitu. Pistol tunabeana na 10,000. AK-47, 50,000. Nyoke wanaichi mpaka limu. Wana tafuta wanaichi mwenye metoka kuindido pesa kwa sako. Ama kwa banka. Pige ngeta. Uwezi wanamuibia. Wanatuletea pesa yetu na bunduki. Sindio? Yeah. Alafu kukukibua hati kuna complain mingi ya insecurity area. Sisi ya uwezi tunawajua. Tunawatafuta, tunawapiga risasi. Sindio? Kwani kuna endanga rafiki? Sini marafiki? Yeah, that's what they do. Ikileta joto na watafuta na wapiga. Nasema tumeshika jamazi sugu ambaye ameterrorize the residents. Naeka mbibi hapo ni mwako. Kwa hile, unaona kwa hile leso. Tunaweka leso chini. Tunaweka we have recovered. And AK-47, together with 150 rounds of ammunition, and 15 fake phones, and 3 fake number plates. We are investigating. This could be tied to other crimes within this area. Like in the police, you are a member of Mala Kenya. Kenyans don't make it to the final for the longest time. We must clean up Kenyans. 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 On Friday, ukaya 3 days. That's a billable offense. Mpaka Monday. And the reason is to ensure that those people have to track 5K, 10K. Nivyoweza kutoka nje. Those Kenyans need to know that all offenses are billable. And unless there is a substantive reason to keep you holding, every police officer under their charter, they're supposed to provide Article 49. See, Article 49, rights of arrested persons. Article 50, right to a fair hearing. Yeah. The Bill of Rights. So it is something that Kenyans need to know. Waelewe yu ni haki yao. Waelewe kwamba ni haki yao. Usiyeza hati kupigiwa simu anasema nimelala. Itakuja Kenya. Lama naamua mnalala ndani. Maka kushika last day, ukishikwa asubuhi, last day, kuna ensure umekuwa booked. Lazima ukiwa uombe. Unaweza kushika Thursday. Wasikubook. Wana wakubook Friday jioni. Ama Thursday jioni. Ni 24 hours zitaisha Friday jioni. So that means koti Monday. And that is the habit. So kishiko hivi kufika on the police station. OB number. Hiyo number ninatumia wakili wako. Ama wanapigia marafiki zako. Wanajua umeshikwa. Right to access phones. People need to know it is your right. And it's your right to have audience with a lawyer. So that you can have a private moment. Na askari asiwe kutisha na bunduki. Kwanza hiyo ndio. Because cocking the gun on human. Cocking guns on a human who is not armed. The police should exercise restraint of force. You cannot use a gun on people who are unarmed. Unajua hiyo ndio shida tuko nayo na Ruto na kutumia risasi kuua wananchi. Ameua vijana 60 na anasema hajaua mtu. Na anasema hakuna mwenye ameua. Sasa hivi ndio nimeanza kusikia ndio